Kiongozi tena Rais mteule William Ruto awasilisha rasmi majibu ya rufaa ya kupinga ushindi wake katika mahakama ya juu, kesi ambacho kiliweza kuwasilishwa na muungano wa Azimio la Umoja ukiongozwa na Raila Amolo Odinga na naibu wake Martha Karua. Hujambo na karibu kwenye taarifa za MGN TV. Kikubwa zaidi, kumbuka kusubscribe ndipo tutakapokuwa tukikuletea na kukupeperusha taarifa hizo moja kwa moja, uwe wa kwanza kuzipokea. Hujambo na karibu. Muungano wa Kenya Kwanza ukiongozwa na William Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua umeweza kuwasilisha rasmi majibu ya rufaa ya kupinga ushindi wake katika mahakama makuu. Kumbuka kiongozi huyo William Ruto ameweza kuleta mawakili wakiwepo ni pamoja na Kithure Kindiki, Gladys Boss Sholei, Andreas Kamoko na Professor Duncan Ojwangi. Ajenti mkuu wa Ruto Kithure Kindiki, ambaye pia ataongoza kundi la mawakili katika kesi hiyo, aliongoza timu hiyo kuwasilisha majibu. Hata hivyo, Rais mteule William Ruto amewasilisha rasmi majibu yake kwa rufaa ya kupinga ushindi wake wa kiti cha urais katika uchaguzi uliopita wa Agosti 8. Ajenti mkuu wa Ruto pia Kithure Kindiki, ambaye pia ataongoza kundi la mawakili katika kesi hiyo, aliongoza timu hiyo kuwasilisha majibu. Mawakili wengine waliokuwepo ni Gladys Boschele, Andreas Kamodo na Professor Duncan Ojwangi. Mawakili Kioko Kilukumi naye alijiunga na timu hiyo. Sasa hivi wapo katika mahakama ya juu kuwasilisha rufaa hiyo. Mpenzi mtazamaji wa MGN TV, ni taarifa ambazo tunaendelea kuzifuatilia kwa karibu sana na kuhakikisha kwamba tunakuletea, tunakupeperushia na kukuletea moja kwa moja taarifa hizo na nyinginezo kwa njia iliyo mbashara tena shwari kabisa. Kwa sasa nakutakia kila laheri siku zote, nakutakia baraka za Mwenyezi Mungu, zile ndogo ndogo na zile kubwa kubwa, akujalie nami anijalie hadi tutakapokutana kwa makala ya pili. Kwa sasa nakutakia kila laheri, uwe na wakati mwema.